ni 0624245757 inakuwepo ni 60 namba ya Zebosi Daudi Katani kwa wale wote mashabiki wa burudani. Naitwa Tanzania wane wa matangazo super nyota nyanda manyilizu ndo langu jina. Ni mzee wa fata nyayo chana msamba lopoka ni lopoke kupitia katika burudani. Ni yule yule msanii wa nyimbo za asili Afrika mashariki na kati. Lakini mimi napendeza tu watazamaji kwa ajili ya wewe upendeze pia kuweza kupeana burudani kama hizi kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa wale wote mashabiki wa burudani. E bwana, wapi DJ Zombie 96 kubwa na madui kutoka Nkome Geita. Endelea kusambaza kazi za jeshi Tembo teacher manyelezo teacher. Wapi Yohana makompyuta ndani ya kabila. Wewe sambaza kazi za blaza Tanzania wani super nyota nyanda manyelezo Yohana makompyuta pamoja sana. Wapi DJ Jim ndani ya mahaha moja. DJ Bush pamoja sana. E bwana, si tunaendelea kubamiza Mashabiki kama kawaida yangu na vionijua, mimi huwa nalipuka sana. Lagos, Nigeria. Ogopa sana leo niko na mtoto mmoja mtukutu mtundu kuliko maelezo na jiita Stashakula, Stasakula. Huwa napenda sana kumuita bwana mdogo. Stasakula. Mwisho kwa maneno wanamala. E bwana, niko ndani ya Mahaha Rekodi Katani Studio na Linda Galudhumze. Mimi kwa wale wote wasukuma wenzangu, karibuni sana katika kigongo hiki hapa. Na kwa wale wote ambao kidogo msioweza kuelewa lugha ya Kisukuma, tafadhali sana napokwenda kuzungumza Kiswahili, jaribu kuweza kunielewa. Make kila mmoja hupigania kabila lake, si ndio? Na mimi najaribu kuweza kuchanika zaidi kwa ajili ya kukutengeneza kigongo hiki, kukuchanganyia. Ni moja kati ya lugha ya Kiswahili na kabila la Kisukuma. Huko tu ingagataba kandalazi monomayo. Piga simu 0624245760. Hiyo ni namba ya Zebosi Daudi Katani, bosi wa studio ya Mahaha Rekodi. E bwana, kumbuka iko Ndagalu, iko Mahaha. Unapotaka kunipata bwana, wewe piga hiyo namba ya simu. Utanipata vizuri sana watazamaji, mashabiki zangu burudani. Nianza namna hii moja kati ya burudani hii. Ni mdogo mdogo bwana, endelea kujiamini na endelea kuikubali kazi yangu. Wingeroto huko Mkaya. Baada kuweza kuingia bwana mdogo ndani watazamaji, huyu binti anamuulizia, alikuwa anaitwa Ojoma, sio Ojoma, utamsikia baadaye. Lesi points. Ni kwa nini unaingia unapiga mswaki ndani halafu angeni mswaki kwa manti? Kwa sababu gani? Kamwambia na maana wewe ndio kunipangia mimi kuingana na yeye Tobansa haki unumpe yeye wakati pia basi bana baha. Hivyo hata kunipanda kichwani. Hujui kwamba mimi kwenye mji ni kidume. Wewe tamani ndege kena ri kidume. Unanipangia kupiga mswaki. Akasema mimi sipangiwi na mwanamke wakati mimi ni kidume. Unswaki goreturwa. Nesha kona itashi teo. Ha? Mangwa bisa ko hera rore ha he yangu yo ikungurumene yo. Okay sawa. This ordinary. Yani cha kufanya nataka nikwambie kitu kimoja mama mdogo. Nitakuja kukukomesha cha kulivoingia huko ndani na ndara kanda mbili zako hizo zieleweki. Akasema kwani? Huko ndani kuingia na maana kashinaka hapa kwa hiyo nipangela. Pa kunipangia kuingia huko ndani. Nani kasema? Nene ngwene kele. Shita sagula. Ule ngwani kenda lon tunukunya keki. Kuni tongara mwechi kwa moto kobi arwanga naanza kwa na makeke. Inakuwaje una akili timamu wewe? Mimi nasema staki kuweza kuzungumza alafu na ngureni vitamnomo kabili. Kwa hiyo it is for how. Nataka ni kuambia tutakomeshana humu ndani, tutaweza kuona mimi na wewe nani zaidi atakayeweza kuonekana ni wa makosa kila siku mndani. Na leko herero ule ngana. Akasema geka kime. Mimi nakwambia toka nje mara moja, toka nje. If not. Mtoto akika natangaza riki kwa huyu bwana mdogo. Babu. Yani ya Mungu na Maria, Yesu na Maria, Jesus Christ, Mungu wangu, unene apruka. Apruka mimi toto dume ranyan cheki ndara. Mwisho wanzera kanta mbili zabuku mbili, kanta mbili zabuku mbili zi okopa kuliko merezo watisamani. Akasemi na maana mimi nafikia sehemu wakatumwa na mke huyu ike wanjako jingwa wakulela ndo nifikia sehemu wanjako nipangira maisho neno mayuyu kweri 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 mimi apuruka. Oh, do that girl.
Nakasema mimi na yeye tutaona nani zaidi. Wako dola kola boko mkaa yeye. Tuko bwana na yeye ni hiyo tangaza gariki. Bwana mdogo akaenda zake watazamaji. Mzee huyu hapa. Go amek. Akaambia nimekaa muda mrefu lakini na tu bwana ka chai ngwaniki masagayu chaka kujakunimo chai na tu bwana ka. Okay basi baba anakuwa ndaria chap chapu. Mzee huyu Ba na mara bana Nigeria ba yanda bana Nigeria ba yozo ambo mpaka na konte zuma pema kabla ya muda. Cheki simu. Ogopa kuliko maelezo tusemaje na mashabiki wote wa burudani. Mama anaingia mtoto kike kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba tayari anarekebisha ile chai kuhakikisha mzee huyu anakunywa chai ndo aweze kuelekea kazini. Maisha ganya savi yampaka chai kwanza. Sasa kumbuka wameshaidiana na huyu bwana mdogo. Awale ngomwaniki wingero nkandarasi non swaki kwakwe. Akasema ngo otangaje kadiki harinene otangaje ka vita. Na hene wao. Dogo anachokifanya sasa anasogea wapi paka jikoni. Kuna makopo mawili, kasuku mbili ambazo moja ilikuwa na chumvi, nyingine ilikuwa na sukari. Na zilikuwa zina maandishi, akabadilisha yale maandishi kutoka kwenye kasuku ya chumvi anarudisha kwenye sukari. Maandishi yale ya kwenye sukari anarudisha kwenye chumvi. Sasa ina maana huyu atakuja asome. Aone hii imeandikwa sugar. Akasema mtihani wa kwanza tayari unakubampa na kukubampu wewe. Ilipera na likaja. Sugururu mchai wizo usukiremo chumvi, umchai wizo usukiremo munu, kana maisha gaeleweke sawa sawa. Nibwana nibala mtupo atasamaji na mashabiki wangu burudani, endelea kuikamata hii. Mwani kenangu uingela mkaya pole pole, chai moto ni wakwenye umeme, majiko kabo umeme. Inamanu msekunde chache tu chai ya veriraka, sekunde chache chai ya veriraka, doma tatizo kete. Bwana niite msanii wa nyimbo za asili Afrika Mashariki na Kati, naitwa Tanzania One Super Nyota Nyanda Mwenyelezi ndo langu jina, mzee wafuata nyao chana msamba lopopoka nilopoke. Wananiita Mwenyelezi teacher, ogopa sana. Huyo mwaniki inakuwaje? Yaya mama. Nalopoka kwa mara nyingine tena ndani ya Mahaha Record Katani Studios burudani. Niko na producer mmoja ukweli sana, huyu anaitwa Freddy Master. Ogopa sana. Hapa ndani nimekana bwana mdogo mmoja anaitwa Rubana bana Funzi Nyandone. Waulize tena bangwa gubugoto amekunywa dawa. Mama yangu mtoto akike huyo binti anamimina chumvi kwenye chai ya namhala. Anamimina chumvi kwenye chai ya namhala. Umayoyo. Ongeza mwana dawa kidogo. Dawa ya chai ya kupoteza harufu nini? Tomande dobi sabato wa shika Nigeria. Maisha gitaya. Mwisho kwa maneno. Pole pole. Wapi bwana mdogo Yohana makompyuta ndani ya kabila. Pamoja sana mdogo wangu endelea kuwasambazia kazi za tembo. Jeshi. Mwenyelezi teacher. DJ Zombie 96 kubwa la madui. Endelea kusambaza kazi za Mwenyelezi teacher. Watakaa. Lazima wakae. Bila welero kukuramla. Hei baba tuli koyanu mkemu. Unitware kunziki na mpantile mashi kinki. Tunishosho kupisha mama yangu. Acha ninyambulishe kutoka katika kipaji cha kupewa na Mwenyezi Mungu. Vipaji viwili kwa wakati mmoja. Na malori ndaka chai. Areyo ya jamiru ntituwe cheke chai ashika hameza. Na malobu kabila kukaribishwa. Maisha kaya. Yes okira chumfi. Imetangazo ligi ndani una maroyo vila kote ya wake kete angakijari kiyo mkaya. Anaonja chai. Tema mama yangu. What did you put in this tea? Ni kwanini umeweka chumbi kwenye chai? Nini ulichokifanya na mana sikizi umeanza utani. Lengo lako ni nini ulako ni buragangu waniki Mungu wangu. Age. Wewe don't know the deal. Doriko fikia ni kitu gani haswa ambacho wewe
huenda unakitafuta katika maisha yako. This is how you are going. Yani mimi unaweka, yani unaweka chumvi mchai, mwanikabe. Dewa huko biaru na ndeso. Sasa ngoja. Na uniwahi kazini na kangwe na roma hata rimatanda, lokuiza tu hoye baadaye. Bosi. Anajiuliza kulikoni? Nini hii tena mayo mwani koyu? Wote ankaacha gariki mkaya na akaata huko. Kameanza kumfanyia mtimani ongo. Mambo ganja kubadilika ise. Anaonja. Mungu wangu. Oh oh. Mama yangu. Kurone na wana kagateke kina asoma kagateke kaa hana haya wandike sukari. Ha? Ina maana wamenichabaneja? Wamenichabaneja? Akaanza kupiga hesabu. Ni nini haswa ambacho kimeweza kumkuta huyu binti? Waramla kubwa uchatu ile sahani yangu tena machai gamunu. Anaamua kubeba na kurudisha jikoni. Aweze kwenda kuhakikisha kwa mara nyingine tena. Je, nini ambacho kimeweza kusababisha paka akaweka omunyu kwenye chai? Burudan. Maisha ndo haya hapo sasa watazamaji. Taratibu sana. Nina nguruma mwaka 2022. 2022. What happened? Na unguruma kuachia za mwaka iza pa baba mpaku ni tuwara kumatanda mpaku jusha wakajitari jutu la guru wa dungu. Wa majungu wa tikebu kagwa sina mda. Wapidi jebu sumabu ndani ya Mwanza kisesa. Nyanta huko kaya ba samba gejage. Bawela keba shoke chahangi. Mungu wangu wakata naonja kumbe tayari mandishi gabu chabanye. Dogo anaingia na cheka. Nagawela keke otanga chariki kuba kantarasi. Koja tuone nani saidi. So. Na maana kashinaka hobe bo chabanya gango. Caught me into trouble. Kasi nakuuliza maana kumbe wewe saibu umeshaanza utani na mimi yanko. Thing. Okay sawa. Yes thing. Nimekubali huo mchezo na kuzunya kwa mchezo. Sasa ngoja mimi na wewe tuone nani zaidi. Ijoma. Yaani Ijoma. Bita anaitwa Ijoma. Sasa akamwambia ina maana kumbe bado unaendelea kunibishia mimi. Kama kitoke. Eh? Okay try kitu. Nikasema hutanifanya kitu tetaka kakamata. Ayone ni mayone wakamiyo langu tuwaka dogwaka. Mambu ni makumde kwa keke. Kanaenda nakafungia chumbani. Mambia re tumbafu sana nyanta ya yani keke uikare ngono mama lari yana, na, yani keke utuizofu mama. Mshenzi mkubwa wewe. Kashinako ya ugui tulagata keke. Wena jampa keke haenu upejiwa. Yani wewe subiri sasa tuanze kukomeshana. Tulora keke unenenu wewe. Nanua kwanja kupejiwe kayeye. Mungu wangu. Mbo niko nanae. Dogo bado anazidi kutengeneza mapinduzi. Mtoto kike anajua ni mida ya mzee. Kutoka kazini kwa ajili kuja kushambulia msosi. Lazima anapokuja aweze kukuta chakula mezani kiko tayari. Awaretore poti poti. Awaretore poti poti. Haa meza. Yo yela. Poti poti. Ya yere poti poti. Noto oko. Wabitanayo. Mama yangu we. Otanga achaka vito mkaye. Arietangaza niki kwenye umji. Mama yangu. Who is this? This is poti poti kwenda wapi? Yes. Poti poti kupujiwa na ngoso kubwa ngoso budoru. Ya yerage poti poti. Ya jaga na ngoso budoru ya poti poti. Cheki maisha jinsi alivyo. Anaanza kumtafuta bwana mdogo sasa. Hata muona wapi je poti poti atakuta. Bado haijamalizika ule msosi poti poti. Anaanza kuzunguka kumtafuta dogo. Huyo toko wa maraku kamba toro nsosi poti poti anairudisha. Hange yoja na yenge poti poti. Ke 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 ke.
aliyejidanganya kutangaza visa na huyu dogo. Hello. Nakukomesha. Nakukomesha. Binti anarudi. Ile poti poti nyingine iliyokuwa imepujiwa ya jaga anaikuta iko mezani hapa ya jaga ngeyenge. Apuka. Apuka. Apuroka samani. Apuroka zoshimareshe ni washenesho apuroka. Apuroka. Dogo anaitwa Apuroka. Eh, hey, banjina ki Nigeria bwana dogo na ametumia jina gumu kama mzizi. Okay. Ah, ina shida Apuroka. Ngoja sasa. Matukio mawili kwa wakati mmoja. Umeanza na chumvi. Yao Apuroka na poti poti. Sasa subiri. Binti atampata wapi Apuroka? Mwana mdogo shita saku na matama. Pole pole. Yeye ahinjeshi. Ya kuipenja babu. Nisikilize maisha maskini wa Mungu bwana mdogo wa watu huyu hapa. Wapi DJ Kibacha ndani ya Usagara? Wasambazie kazi na pilika. Waambie wenye majungu wapishe njia wakae kando. Mwanajeshi na pita. Wapi Elisha makompyuta? Nyakalilo moja Buchosa. Uruwenga Bukoko unaenda Nyakalilo. Elisha makompyuta. Pole pole, sambaza ngoma. Mpe hai Nyanda Moshi. Mwambie mdogo wake nazidi kufoka na lopopoka. Dogo wanatafutana sasa na huyu mtoto kiko tazamaji baku ipande kae. Wakati anakuja mzee na huyu hapo tazamaji na mtafute mwana mdogo mzee naye huyu hapa. Akimwambia ni kitu gani unachokifanya wewe mwanamke? Wewe mtoto kitu gani unachokifanya? Akasema Apuroka wapurage poti poti ya msosi wa chakula nilichokuwa na kuandalia mchana. Akasema wewe hivi sasa unataka kunichezea akili, unanitawala sasa mimi baba yako sio? Sasa naona wanja kakuyo uchingwa chingwa yashika sehemu wanipo wa naketike iki nunende sumpa wako, nimechoka. Sasa baba nete kila kuna kakimia taki upumba baba tulia pote kwende na potea. Hello da manana re ko devon chesu kura haketa hanti I matoho neyo. What is it on the day? Mwana msosi sion? Chakula sion? Ha? Baba anatoraka poti poti haa. Akasemu ustake kunereza maswara ya poti poti. Habari za kuniambia habari ya poti poti imetoka hapa. Siwezi kukuelewa. Is that your fault? It's my fault. Is your dad? Mimi ni baba yako. Inapofikia sehemu na shindwa kuweza kufata mipangilio na uitaka mimi. Lengo lako nini? Utanipisha. Ugojoka torwe. Pisha hapa. God, what is this for God's sake? The only daughter. Nijuliza uni mtoto gani uyu au nilienda kupewa wandago kwa mganga? He? Hama nakinua wandagoshi? Bengwa bakoshi. Mwana kesho uyu. Kabadilika gafla. Kadondosha paka funguo. Ah! Namhalari cha pumzi. Namhalari cha mioye. Anawaza sana isei. Burudani. Inakuepo ni noma sana, inakuepo ni vita sana, inakuepo ni bara sana watasamaji. Oh boy. Has... Binti anaanza kutafakari na kufikiria. Amwete kinao Apuroka. Antonesu mwache. Apana. Ni mdogo wake wa damu. Listen. Akagundua cha kufanya. Akasema ni rigi mbili tofauti kanifanyia matukio. Sasa nane ruru. Hii matata. Okay. Anaanza kufikiria binti cha kufanya akapata jibu. Sasa ngoja. Shambulizi lake la kwanza ni lipi? Wakati ajarifanye toko isanke. Ile kankera shiriwa. Na maana matukio yote agonete la gotari huko deda. Bado tena umeanza kunifuatilia. Yeshoreta kakeni neyongana. Nili la muzika. Nuruni nakaya rana kari edume. Ewa duma koko zugeshilewa. Arafu ya reshika sahamu ankanja kunipeleka. Nipeera mimi nikare. Yari unuta zugeon sasi nageshilewa nache nakari. Nini? Bwana makarare mda hote. Moja kadoge ojioma ojioma. Tuna zuga umenyu. Weli hanto litekwa kujiko. Akasema ojioma. Mbona mtoto mdogo huyu? Ha? Baba. Arioni ibeshire weyo wa shiria. Hakuna misi jaiba msosa bantenaria.
Apana mtoto natakiwa weze kula. Baba reka tatatu ya mtu akatea bila tu apana. Staki matatizo. Nataka huyu mtoto ale sasa. Kuna mtu mbavu. Yaano wewe. Kwa wataka kiruru, kiruru. Gari mwama gumu dunia. Hili nao ni yai bwana. Ngoja maisha bado nazidi kuendelea watazamaji taratibu kupitia katika kigongo safi cha ukweli ambacho tunaweza ndela nacho hivi sasa. Noma sana mzazi. Sasa binti huyu akaanza kubuni naye jinsi ya kuweza kulipa kisasi kwa huyo mwana mdogo. Inaonekana anataka kuweza kuanza kumdharau. Nini anakifikiri cha kufanya? Yaani waruhusia gariki umkai. Yelelo. Ngoja tuone. Yanta wegi jema tuki waberu togo. Wegi jema tuki waberu togo. Atinajibiwa nurulimo. Sasa anajibiwa kombola. Kombola la kwanza. Hili hapa. Analifanya mtoto wa kike ojioma. Apruka na ojioma. Mungu wangu Yesu na Maria. Panisha turwa mokeshi. Nichekishe maisha jinsi harivyo. Dogo anandaliwa chakula. Kombola la kwanza. Analuandaliwa na hii kwa ajili ya kuweza kulipuliwa. Hili hapa kombola bereteji na mashabiki wangu burudani. Hii ni balana, hii ni vita, ni vita mula. Binti anazidi kufurahi tu akajuele rara kuipati onsoso kwa ragu itole. Hii mama. Mimi nazidi kucheki ustaarabu tu jinsi ulivyo watazamaji. Ni balaa mtupu kupita katika kigongo na burudani moja nzuri ya ukweli sana hii hapa. Tatakika nazidi kufinyanga kutengeneza msosi taratibu kwa ajili ya kuweza kumwandalia apuruka. Ni balaa. Leru toku huyu. Tiani wake wa kwanza. Akukirambuka wizu toko. Wayo uruku na antari ya tuun sosi mpaka kotela keki nuru. Kwa nteja chona tuuraka tuun uruaye. Tia haja mpaka unene le kusebure. Weka hapa mini pige chakula hapa nilafu ninge zangu kita. Sorry. Asi samahani uruke kina nako teja ka. Ure nteja. Kwa nteja kanka. Shirewa shawiza hende. Ani cheka oji oma. Ano wano soso gondoro keke. Ileke na tubi ya duna kosonte kena hende. Hirewa hende. Ogwa likuja amerewa. Hey, daddy. This one. Kada wanaona baba. Sasa kamurura. Alafu mimi naona etegeke ndebo na marunda afu karibu umekana mashetani. Eh? Who are you talking to? Hebu umechanganyikiwa. Hebu njoni hapa nyema mashetani. Njoni hapa nyema mashetani. Akasema unaongea kitu gani wewe? Ba wewe ingeweza kato wanaangaika kwa mashetani huko. Ikabidi mzaja angalie. Yoshitua. What's your problem? Nakasema mbona sioni? Nakasema uone kitu gani wewe? Ngalio. Hi. Nakasema hebu tuli sana. Hello boss. Yaani mimi ndio boss wa hii nyumba. Nene wasabi kete pia kitambi manager mkurugenzi. Doko amesharewa. Kawekewa makoke ni kwenye msosi. Haelewi. Una maana mwateleweka ga? Shut up! Akasema nini wewe? Mwana sikuelewi? Yonchocha kofi unamara. Yonchocha anki. No. Oh, anona amarani waareka. Kimi nara turia karu unamare. Devo nira, ebu njoni hapa, njoni hapa. Njoni hapa sasa, njoni. Ari pigwa fimbo dogo. Shut up! Too much of food. Mwambia mpumbavu wewe. Yani chakula unachokula kina kurewesha doko timpa kwa fimbo midinje. Paka wenka kajasho doko. I know you like mpumbafu ya kumbo webe. Huntukutu mkaye.
Yani wewe kumbe ndio mjanja mjanja kwenye huu mji. Who smokes in? Yako rakategeke ano nyanto huyo mnumpe nukse. Tolaka kete baba, tolaka baba. Shut up. Ure yoka yunuma. Yunya gego. Ure. Modazwe. Sasa mrebona? Mrebona? Ni numa kego, ure numa kego. Ure numa kego bebe. Ambiwa njoo hapa we mpumbavu mkubwa. Wenke kataa mwana. Yule ana kupeleka kabisa kijijini kwa bibi yako. Na kutu wale kunguru. Amasha mjini hapo wewe. Utakuja unisababishie matatizo. Are uko shina kanga na michezo yangu. Hebu mrako ura. Umoyi fikiria domo wa beka chanya ante. Yaani bila kujua kabisa kwamba mimi ni baba yako. Eh? You must hebu chukua mavazi hapa. Unaona? Unaona? Sitaki kuongea chochote. Sitaki kuongea chochote. Nataka kuigwa unaongea chochote. Nyandere. Nyatumpafu tumpafu yako hii. Mimi sitaki kabisa kusikia. Pumbavu mkubwa wewe. Amesamehewa bwana mdogo. Bwana kina. Nena kane hama tukio ruru leka goe baka anye negini yaka anya pumbafu ayo na yata utumbafu utumbafu hapa fara weo naroko tuarako kijijere ron pumbafu ya beani kiri naroko kena jamba bonde lero gari nare ndesha kane nube aaa sawa tohe noma toko wana umatura kakeche tohe shida angore nchuwaji umi jizgea naka sema mimi ni mwanaume Nidia kamilika. Tiani ndoro keki. Woko wancha kuhisane cho bebe. Yaa. Koja galo. Nga gani mwa mchanga nyamaka niko. Tana ni nguo zake zina muma. Aza tafanya nini? Kasamewa wezi kupere kwa kijijini watisamaji. Bado matukio ndani yanaendelea. Wakati wa binti leo ametulia hapo watisamaji. Kashua mwani koyu wale wakorire. Wale wanti janato somba. Wanti janato somba. Leo naingia msomba waka hapa. Linaingia buzi lake. Kedoma mkotu itanela kaba kema. Buzi lake linaingia hapa. Naitwa Tanzania wani supa nyota nyanda manyelezu ndo langu jina. Niita jeshu wa kisukuma tembo baba. Mimi ni msanii wa nyimbo za asili Afrika mashariki na kati. Hii kazi bwana ni kwa ajili ya kukuburudisha tu wewe shabiki wa Ngo Burudani ili usiweze kunipoteza zaidi ninapochelewa kutoa nyimbo. Una enjoy na burudani zangu hizi. I missed you long time. Akasema ina maana mzee wako hataweza kutukuta hapa nyumbani? Eh? So kwamba tutoke angalau tuweze kuondoka kwenda kwenye geto langu. Nipige busu kwanza. E busu. Ara kutora busu yaje kuyagoro mkaya. Ni umu chafu butemo. Aragine re yagora. Aise kwa kweri burudani. I have by walk. This palace dirty. I want to clean it. Arwe mamanja kuitora busu. None na raha. Nashindo kufanya usafi kwa sabu ya mabusu busu yenu akipumba vai. This is the one I want to clean. Na re yagoro mnorobo kabibo temo kwa chafu. Na re yagora tu. Leave it. I'll clean it. Naomba uondoke nitafanya mimi mwenyewe usafi. Kama kutakuwa kuna uchafu, takdeki mwenye umdani. Kwani siku zingine unafanya usafi? Ilerona alo mnaganene. Sikazi kusaidizana. Ikaondoka. Nini? Ha? Nekanakana kongo noyo. Basa ina shida. Nipe busu. Ya nurukobi mzana nangu. Ya nurukobi mzana. Aproka. Are you not true with that? Nini unachokifanya hapo? Bana wewe uone kama mimi nilikuwa na rekebisha hapa nani? Toka basi hapa na wewe. Toka hapa. Na wewe leka. Yaani wewe shika jingozo leka yake atoe. Kwani ana roko mimasa ngapi ya? Ulete pesa anaye ajimejaga. Alafu makanza ka kuja kucheza mpira kwa sempo mpira kwa mataso kwa chakachaka. Kwa makanza yake ashika. Apro kanamba ondoke basi jamani mbona una matatizo makubwa kiasi hicho? Yo namna cha busu wangu. I just want to let Basa hii na shida, mdurile muendelea ruru. Nene ninka, babu kine. Ndani jaga nibusu, wahu, ntui noma. Ndani jaga angu, ndani jaga. Ndani jaga wahu. Babu, ndani jaga busu. Nani kwa kweli, sasa nimekuambia tutoka hapa ndani utaki kunielewa wewe nae. Mama!
kama ghafla mlangu na gongwa heyo hii zako hanki. Anakaya shine chorwa. Kwani shine? Ne shine chorwa shitoma nekaka. Saloni bwana kaka hera kana aribe ari henda henda ke mara moja na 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 chore kashi humbe kana ari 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 nunja ka nunja ka mironde aproka unachotafuta ni kitu gani for my mama ela ya nesha ha ni ile kaka hana ribe je busafya haribe je gishi aproka ma hera madam no kaka kwen aproka mara sutoke jamani ondoke jamani uniache mimi wewe shibau bau ari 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 henda gishi. Okay. Basi nakupa pesa na nakupa pesa hapo mara moja. Ango yale sio mbidu here. Amna check yo kwanza. Sema kwangu manyili zunyerere anyerere ario. Nichakwa. Chango ndo kobi fake. Nyerere ario, ari unyerere. Sasa jamani sio uri mwana ugetu nyerere no tuma na kwe. Ah, bengo mabipa. Sasa roro. Jagi kwanza. Ani kwa kweli unaonya mtu huyo kwa kweli utoko yani mimi atendele basi nipe sasa. Yo shoka hanki. You wanted to go and buy something. Wewe jamani si tumekupa kabisa ulichokuwa unatafuta. Ina maana makanza kama sosi katari, katari tare hangu. Awa. Yani utoko watu haya gabone buswele turwa ha. My father will be back and this boy akasema udogo jamani tabia ameanza lini tabia hii jamani wizo na malangwene kele kaya koja katolo nipela ya Mungu wangu Yesu na Maria mama wizo na mara wizo na elelo elelo maposha maposha. Na mneni bisaye ruru nani. Mama ingira kesho kwa chumba shango dogo huko. Mungu wangu. Chaha kwanza ndakibisha. Na pampe pampe. Baba na ingia. Mda so mlefa ajachelewa mse kuingia ndani. Waya mboraya baba shinena. Furu puresha, puresha. Mapigo ya moyo. Love it. Ya roro fumaka shiro roro cheka ya roro ya una mararu wari kao maritu ureki kubi nwe mkichi nga gamreto kwa busu areni nagama hera hera hana hona tizo tibu watiri ukapatiru wa mkaye mwani kwa tali mwana funsi hoyu hana mampo kole maroro areni nagama hera unena maswala yano nenoro ni nanto hoshi itakete basa ina shida we tuli ya kabisa yani waru siwaze tuko pamoja utuo tungwa nungu tungwa nyanda. Haa, sawa, haina shida. Wizo na mhara, adi. I say atari sana, tisumaji, mzana kuja. How are you? Fine. Oya, hakikisha unaniletea nani hapo mara moja. Yenari ngwanere na masala siseri pehele. Na mhala wabetela asabure wingiraka kwa chumba shakwe. Irena liotebo na mhala wajaga. Liosha wakariza liande kane. Mzae na natoka chumba ni kwaka na kuja seblani. Seblani. Kwa njisa. Awa nangore nani. Narosa omu. Ha? Unatafuta nini ndani mwangu? I have actually. Ojioma. Ongono yo. Ah! Ogore chora ke sama semura simjui. Mina fonte era ko. Ina mana humjui. Wera mbo tuye. Huni nan? Who is this mouth for? Na hiki ni nini? Angu shwa ntamaka na kwenda na mgari Mungu wangu. Your boyfriend? Na mana tayari nafika sehemu umeshaanza kuleta wanaume hapa ndani mwangu na ngoshe mtumba fa. Wewe mwanamke hebu njoo hapo msichana. Leta hapa nani hapa, leta hapa. Toraka gana, toraka. Huko kama nangu topa ne babe. Yende kasima kumbe umji nikisha toki na kweni majanga, sindio?
Dibala mtupu watazamaji na mashabiki wote. Bwana mdogo akiwa amelala wakati wa usiku huu, alichokifanya Ojoma, Ojoma alichokifanya, dogo analala ule usingizi wa fofofo, usingizi wa kukoroma. Sasa ngoja uone. Wapya Mosi makompyuta ndani ya Geita Nyankumbu, karibu na stendi ya magari ya kwenda Katolo. Amosi makompyuta pamoja sana bwana mdogo, sambaza kazi za ticha Tembo Manyirizu ticha. Bwana hii dogo amelala usingizi wa fofofo. Sasa kwa vile amelala usingizi wa fofofo, bwana mdogo alichokifanya, amenunua super guru mwaniko huyu, wagoraka super guru mwaniko huyu. Wisa kubambo nomo. Wisa. Kanitagala kala kempi na kachele. Nyantuyo niyako yombagine. Mama we. Ila yivita sipo yuahi mzee kwa ajili ya kuweza kuwasuluhisha wa watu. Wataleta shida na matatizo. Ebu cheki matukio huyo mtoto hakika anaamua kuweka super glue kwenye mdomo. Kwa wambu ono mwona super guru. Yani super guru unavyo ujua. Arafu ize etoro ya anomo. Nakasema baada ya mda, utashudia upumbavu na utopolo otu uliokuna nifanyia. Tuone kama utaweza kuongea. E Mungu wangu. Ni bala. Endelea kucheki maisha. Dogo amelala usingizi wa fofofo. Sikiliza ngome inaitwa Apuruka. Yante vampire ndomo, ndomo kwa vampire, umutomo, obasinza bitano umunua. Umunua, sasa wahe mpokaro masane sane katiru, ukwinyosha nko ndomo. Cheki baba wiki waboko mansa, waboko mansa. Mwe vitakeye, vitakeye. Pakwacho na mare vila kwa ngoere vitakeye. Areko bandeko na mwadro. Mama yangu. Jamani kesi duniani sipo. Are mete, are benangu. Mbona unapita bila kunisalimia? Mbona? Mbona unapita bila kunisalimia na maana leo uongei? And you are still answering me. Sawa sa. Say good morning. Say good morning, father. Say good morning, father. Good morning, father. Don't want to greet me. Dogo yo, matukio anayofanya bwana mdogo ya ugope bwana. Yeah. Ayu, Mungu. Shida zipo. Ah! Na nikatani bila kaboto yetu huko nomo. Alafu anakuja mtoto akiki kwa dharau, anamletea na chai kabisa asubuhi vizuri sana. Afu chai yenyewe ni ya moto, maskini wa Mungu. I say michezo mingine hii etea kuendesha ligi ya nyatumbavu kegumkai. Angalia ustarabu wa maisha jinsi ulivyo. Mungu wangu mayu na ngwari ngwatori korogi chai unyantoban. Nirino mongosha diabu. I say. Ah!
Drink it. It's good for you. It's good. It will. Mungu wangu. Nakana kupogeje. Ndaga gedo. Ugo na vunga weni master. Mama napeleka. I say. Ali fly odium. Aya dogo alipu. Angi wito nisha nilino rari. Pukeja nilo. Unomo kwa tabago kago. Unomo kwa tabago kila supaguru. Ah! Kwa kweli kama niligiza hivi. Ogopa ya sikukuta namna yana cheka sana mtoto akika na fly sana. Sasa dogo ana plani cha kufanya. Akasema roga shinga na shate mangwari mboge tibutagara. Tucha tuche yi. Yaya ruru. Umayogo na godere ire. Nikireta uzembe uzembe. Igo shika sahemu. Iwangaru ke nile keko. Sasa ya sikamua hivu. Sikamua hivu. YouTube yake chakaruru. Sopa mchala rinso kauni shauri kwanza maisha. Opa. Adi fine. Sasa mdomo umekuwa otani bogere chaka habari jano mo nomo nkosha ajari tuwe achari nkosha ajari omota kukaa nomo otena sirika getwe mabu kimi uwewe nshikaji uwewe think I don't understand that you want nakasuma mi habari za kuniambia ni measirika ukimwe takio nisikilize kwanza ninacho utaka kuweza kukueleza mimi sawa ete kero nita kareka kate keki isho nareta unini hitu mbate shipia na bayanda sawa unine bore mpo sawa, yani kiasi kwamba nache na kamare nchezo. Hakuna kujanja kupindisha pindisha, hakuna bojanja kuweta kine. Maki narebo nakata gae kuna natume kutu mamira masara. Nakushira, mimi nitaumia zipo tumia akiri kumbe nimeshaona kuna mtu, anataka cheze na akiri yangu. Kashone no kumikomia kamoto mchezo kwa poti poti, kumibela poti poti, inamano wene ameanza kufanya matukio makubwa, tukio la kwanza nikaripuliwa, la pili nikaripuliwa. Hasa mambo gani haya? Ha? Kweza keshishika jone ni deja. Yani mimi unapozidi kucherewa hivi ndo unavyozidi kuweza kula muda wa mzee kurudi nyumbani. Itikiwa matukio ya kayo wejiwa kaburu na marate niza na nango kasanka. E bwana he. Kasaka shika sanaka yani wewe niangalize changanya kila kitu makolombwezo. Weka tengeneza. Hili tukomeshane sasa tuone nani zaidi. What business? Itali woman. Nipe. Kwa nore hanshikaji nani wetu kitu maga. Sasa umeweka shipe na bayanda. Niva ga. Rudi ukaweke. Nimekwambia weka makorombwezo yote. Unaferi wapi wewe? What business are they? Hey dude, chop chop. Chop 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 chop. Rendeja. Akaruhe ngwana wantendaja. Okay. Do the same one. Umeweka nani tumbati watu uraga mo. Akasame na mana wea apu kena wani taku nipeleke sasa. Dekwa na watu uraga na tena wano. Urewa waranku hama kina mkaya. Lete changanya changanya. Ure haa harurush. Nangala uroji ama noti. Sasa angosha nko kashina ke mbutore ona aswara ke mbutore yi kashina achaba nyaka uwanja lulu nishikaja nko nangu kachiraka tatizo utagiro mikopo sana. Akasema pana seo tatizo kwamba natagiro mikopo. Sasa wale wako tena ya langu tuiza tuwanja fuhi chora hangi. Akasema jama angu mimi na wewe tena tuliko toka kote wawe wale nchu wajo wane kana kamore ya wawu kisa nakubwa na hangi makansa wake atema rehu. Akasema wewe hicho usijali haya mambo ya putu. Mimi nataka niende nikacheze mchezo nikomeshe mtu ile halali yana likuizata. Lambo remi aine to, remi aine. Miaine pia makorokoro ganayo. We tulia itakuja tu era. Ogo ntu ogo. Hehehe. Asikwambiage mtu. Ijoma. Abe baba. My dear. Unajua? Mean for you. Mimi nipo nimetulia hapa.
lakini nimepamisi sana kijijini. Vipi, tunaweza tukaondoka tukaenda kumtembeleeni bibi yenu mara moja? Kasema bebe tu. Ijoma, nataka nije nikae wewe pamoja na kaka yako, maana ninahisi kama vile kuna mambo yanaendelea hapa katikati, mimi nakuwa siyafuatilii. Hakuna kitu chochote na mareshi lirongaha katikati hana, isipokuwa maisha yako yanaenda sawa tu, na maana hivi sasa hakuna kesi na urodogo atuliegetea ndono magete. Ndio hii tatizo lolote lolote gete? Hamna tatizo lolote. Kumbe dogo anawasikiliza, dogo anawasikiliza, wanazidi kuyajenga hapa. Ijoma, Ijoma akasema hakuna tatizo lolote. Dogo akasema ndio ndio. Okay. So that. Ila unyanta na kigoke tare ro mela geke wa kumburaga cha kangesha mama ye. Sasa ningependa labda uweze kukaa naye. Kama adri ro kwerezo we ama utarati wewe taka. E manager ge. Nice woman to me. Akasema hata wewe pia unastahili kuweza kuondoka. Baba na yeye ana tari tari. Uliyo wanagatoki kukuba misa basumba bakwangu. Maka kile shona leshi panga, na manu ni nureshi chukulia poa, ilibike teke kune ni shona leo ambashite msawa. Ha? Dagero nita gare kengwa nike ilijirinda sana, dunia yangu la ruwezo alida sikati hei. Baba, mna jirinda sana tangiro shukurani tena kwa shokela. Mi naona ni mida ya kazi. Nahitaji kuondoka kwenda fanya kazi. Basa ina shida dingi. Nebu shike mola. Haya. Maisha bado yanazidi endelea. Dogo anaanza kutengeneza sasa pirika. Diancha kwa suku ibomu. Itare o nyarama antororo ahanomo. Supa kuleka tu mama. Bado kuna kaya nyarama. Sasa ngoje uone matukio. Dogo anatengeneza bomu. Shirimo shipiena bayonda. Lile mwitu mbati. Sawa. Mwilemo wakolo. Hafu zira chukuliwa hii sui ni pombe gani hii. Hei, imadu. Togo anasema msemo wa senga zuba zuba kuenda nae. Runoku leru bebe. Yoshika sehemu uni vekeja ya sakalu bebe. Sasa nkoje kiwa daka gachene. Tujake naro duwiri pera ntuhi noma na hene. Washa wa mua kufanyi ziana. Utafanya aje sasa. Amani sana kwa wasambazaji wangu ma DJ wote. Wapi DJ Jim ndani ya Mahaha. Sambaza kazi za kakako. Tanzania One Manyirizu Teacher. Wapi DJ Bushi ndani ya Mahaha. Sambaza baba. Wapi Yohana Makompyuta. Yohana Makompyuta ndani ya Kabila. Sambaza burudani. Dogo anasogea kutegeshea vitu hapa. Msosi babu huko, huko kwenye draw. Wapi DJ Zombie 96 kubwa la madui ndani ya Nkome Geita. Tumetoka mbali. Sambaza burudani. Bawile kebete kwa hangi michezo yao. Dogo anakuja kulipua. Wapi DJ Kibacha ndani ya Usagala Mwanza Tanzania. Sambaza burudani za jeshi tembo. Wapi Amosi Makompyuta Nyankumbu karibu na stand ya kwenda Katoro. Chukua movie zangu hapo hayo maeneo. Nyankumbu karibu na stand ya kwenda Katoro, ulizia kompyuta Amosi Makompyuta. Karibu na Purutebo. Wapiarisha Makompyuta ndani ya Nyakarilo. Sambaza Nyakarilo Buchosa hiyo. Sambaza kazi za tembo jeshi. Anakuja binti wa watu Ijoma. Kuja kupakua msosi. Weva gege kata harare na rigi. Badwa na rigi ndani wa sukela kukombola. Hehehe. Bwana niko ndani ya Mahaha Records. Ndagalu.
niko chini ya the boss Daudi Katan, the big boss, yule driver kuendesha gari zilizoandikwa Butogwa. Namba ya simu ya the boss Daudi Katani ni 0624245760, na hiyo ndo namba ya kuweza kunipata Tanzania One super nyota Nyanda Manyelezu. Wewe piga simu muulizie tu Nyanda Manyelezu yuko wapi. Tutakika napakia bakiraka bakiraka bakiraka. Wapi roba na bana funzi nzuna wane. Pole pole. Tutualage shuguri tukushika tu. Winage salamu sanu ya Ayumi Aji. Nyang Horonko. Kawekewa makoke ni mtimanyongo. Kishi pia na bayanda matumba tebo kolo. Yo changa nyo mwona pompe ngari. Pombe moja ya kihai inaitwa bugabo. Ile mo Pombe ya kihai inaitwa bugabo. Wahaya wanaijua tu bugabo. Ogopa kuishiwa. Sasa waipamagana kuipamee bugabo. Aise ni tukio ambalo umetengenezwa mtoto wa kikuwezi amini. Hapa akienda kupiga usingiza, akienda kulala hapa akamishe jehamo tu. Kwa wale wote wasanii wa nyimbo za asili underground na wasanii wakubwa wote, karibuni ndani ya Mahaha Record Katani Studio. E bwana Ndagaru Mahaha. Inakuepo ni bala mtupu katika budani, nafasi moja nzuri ya ukweli sasa. Wenda wana resachi waki. Nera hii tukio. This one. Yeah. Chief Ifling. Chief Ifling. Anaitwa Chief Ifling mzee huyu. Wana maroyo wena kaba tocha hakaye. Sasa kwa sababu ameleta bana wa kuiza koronja, ameleta wa koronja hapa. Oya honkwerema. Sasa binti amefikia wakati wa kuweza kuolewa. Kashoto kwempo arago somi ronchezo. Ugwake ke tayari ntondobaliza balonja. Ndio maana kaenda kutengeneza hilo kokeni ili amloki mtoto akike hakiri. Abaronja wabiza basambajwe na manga kayeye. Ngocho ya hononja. Mkwirima, mkwerema, binti amewekewa dawa shipia na bayanda matumba tebogolo pombe aina ya bugabo, alafu kaitandika otindelaga. Hey. Shall be successful. Yeah. Imadone we shirilongirelwa. Long life and prosperity. Na akasema mbele ya chifu Ifwen, hakuna kinachoweza kushindikana. Mwene uise Yusawa. Mwene uingwe. Dekaraka kiloro mwene uingwe. Agustin akasema kinachotakiwa sasa, mkwirima, ni wakati wako wakueza kushika utaratibu wa mila na tamaduni zetu. Inatakiwa yote anayafanya mkwirima mwenyewe. Daughter, at least let her come and greet us at least since we came, we have not seen. Akasema sasa tumekaa sana. Inatakiwa roronya anda litanwe lichengwe iza alivone ati izoyo ligwera majira dwe lichengwe lichengwe lize. Ni heshima kubwa sana kuja kuoa kwa chifu. Chifu Nigeria ni sawa na mtemi. Ni bala. Apuruka. Apuruka karehie tu. Apuruka. Yes baba. Greet them now. Salimia mremu harabata baba sahe. Apuruka. Dogo mtukutu yu. Get away. Apuruka. Go and tell my daughter to come and greet our visitors, our in-law. Nenda kamuite dadako chumbani, unwenhe izi amo nukwirima wakwe anem chumbia. Udadango uyu. Hey. Yayo mama. Uyo unwenka. Pokela kyo unwenka. One love you.
No, ni hangari hani tore. Si ole wi mimi. I and I don't know what's kid. Na to tora kunene na desu mare kira mwa chifa. Mara re misiwezi kuore wanatoa kutoru onene. Chipie na bayanda bugoro pomba ina bugabo inafanya kazi. Na itumba teriremo. Na reka chana nkono, ndeka chana mawimbi. Aiseni balam tupu dogo kafanya kombora la kumzalilisha baba yake leo chifu. Alo. Naanza kupiga nyimbo na rapu nyimbo mpya ya Nyanda Manyerezu inataka nimshirikishe udada. Hii hapa ngoma. Ah destiny. Mama lupe yokole. Nyimbo yangu mpya inataka nimshirikishe udada. Idegereka gezi za wasawa. Wiza na kuizo dogo na nkwanja kuruka pande nyarari wano yo. Onsara re ingira na ntara donko yo umvigaye. Eriheri komporeri, eri komporeri. Mimi ndo apuruka. Tujaga shuri tano roro, ukarone ba kuerema. Kwa nari wabunua na anamta kwa kuchoro na ba kuerema. Hana hata ule mda huyu mtoto wa kike. Are ponta rembu ipi hatu wale ashirikishu na nyanta manjirisu. Tengu ina rembole nere tengu ina korabo ni mshirikishu. Mwinga nakuja. Wiso mwinga huyo mpokela kyo mwinga. Marizeni wasi wasi. Unajua lazima mtu ajiandae, ajipange. Uyo mwenga, awo kichena panga, uyo mwenga. Deo naulea makanzaga, makanzaga kako kako tampako la supu wareho, onkwele marehe. Awoyo onkwele ma. Ijama. Kine heru ule kevi. Ijama. Ijama. Hypocrite. Nataka mkwirima japa nionje supu yake. Nataka anayetaka kunioa mimi nataka kumjua hapa nionje supu yake. Ijoma. Ijoma. Are you gone mad? Unajua mimi sikuelewi. Mimi nachotaka ni supu ya mkwirima. Nikukatie supu hapa ili na wewe uonje. Nataka supu ya mkwirima maiona. Of the black nation. Na leo wana kashina nene mwana karagata kiki kashina ndeta kasupu. Ana nibukira nene mtu unaenda kwa gaetangu. Na puche ho so so kutamba gore manka. Ana mnerewe. Bebe. Ibi jo mami baba yako. Ule baba anku. Ule baba. Shiteo shabo chifa. Hani shabo shabo chifa. Ye yensera. Ye yensera. Ha ha ha. Na kamenga cha kibarakashia. Na narenka nile na hawa kuirima. Maraka na kata. Na natu mpate yangu. Kakareta ama tamaka. Ebwana we dogwa na jinadi. Bonge la kombora. Pako sivitali. Kombora la dogo. Paka kuchura ajiu mwene. Nini kitafata hapa? Kwaja katolora na heneri pela. Ni balam tupu kwa kweli mashabiki wangu wa burudani. Yani hii hapa inakuwa ni shida, ni bala. Du! Ogopa sana bereteje na mashabiki wangu wa burudani. Nakasema unajua itafikia sehemu wewe utakwenda kuua wanao. Chief!
na ana wasiwasi sana juu ya binti yake chifu. Undi saniko taremo na tarini kwa mapigo ya moyo gatari taremo na manundi sanikurimo. Doctor ni wera kashi wangu wangu keshi na ndara ya usiwe na shaka, binti yako atapona tu. Nivi sasa ndisani mapigo ya moyo yanawasiliana na ndisani vizuri. Kwa hiyo usiwaze muda some left, atazinduka. God. E Mungu wangu. Driving anyone insane. Usiwe na wasiwasi kuhusiana na haya mambo. Atapona tu huyu binti yako, usiwe na shaka yoyote ile. She wakes up. She hands off in their hand. Ila sasa jaribu kuweza kuwa makini, kuwa unaruhusu watu wanakunywa, yani watoto wako wanakunywa pombe za kuzidisha kiasi. My daughter is smoking. Akasema daktari wako anja kunitu jangu. Umani koyo wabirongwa kwa unanare kuwarwa nanare kwa ndeja nanare. Ha? I reserve my comment. That's all. Yana kasema sikubaliani kabisa na hicho unachokwenda kuniambia. Sikubaliani nacho kabisa. Please doctor. Ureni adegezo, nare nadekoro unena hale ngowarwa. Kiwa umwile mwende. Hasa baba anajiuliza binti kanywea wapi pombe, kaanza lini kunywa pombe? Wale wangu wabokabo wewe ha, mwanikabe. Hasa unamwongelesha mtu aongei. He? God. Mungu wangu. Mwaniko wabi mwi wabokabo uyu. Ibwana hapa tuko ndani ya Mahale Kodi Katani studio. Ni baada ya wiki moja baadaye sasa utasemaje? Mzana foka ndani hapa ile mbaya. Trusted you? I had confidence on you. Yaani mimi sura yangu nitaificha wapi? Mtemi mkubwa ndani ya jiji hili la Abuja. Ile romani kashika sehemu wancha kongwa waru wa Bukangara. Wancha kongwa waru wa Kihaya. Bugabo. Ha? Unakunywa pombe kafirifiri. Akasema mimi mwenyewe sielewi kwa kweli baba yangu. Huelewi kitu gani? Huyu alioka fingama warama kafirifiri mambo gabo nani? Kama sio wewe. Eh? Nini mimi sura yangu utaificha wapi? Naleta kuilima. Botoro warampi legegea. Baba mimi sielewi chochote kwa kweli, ningawaenda na bakuelema. Mimi sielewi, mimi ana yaani mimi. Na bado unataka kunifanya mimi ni chizi sio? System. Not even small dose, a massive dose. Ijomo, that means to say you have been smoking in their hair for long. Ogon toga omulage ajui chochote akasera hakabeki chemipangwe we mwana maroyo. Ah, alishusha max kwa huyu binti, alishusha max nyingi sana kwa huyu binti. Utasamani I say, can't change my mind. You will live with him. You will learn some manners. Hamini. Haelewi. Uruna atebe katake gureho ncheza gure cheza kaka yeye. Asinge kuwa na muda kuendelea kumgombeza huyu mtoto wa kike. Ah! Anasema miso baba yako kuanzia sasa. Binti wa kupanga maplani. Mama wa kufikiria. Hili kombola nalilipa vipi? Huyu dogo amfanye nini? Anawaza mtoto wa kike. Ijoma. Nakasema ina maana tumefikishana wakati wa kwenda kurazana hospitali, sio? Nyantewe. Okira monko. Okira okira makoria. Anawaza anaongea mwenyewe mtoto wa kike. Ijoma. Akapata jibu. E bwana we, ana makombora huyu dada. Hey, ngoja tuendelee kushuhudia burudani bwana. Akajiita yeye ni teacher. Yeye ni mwalimu wa makombora. Cheki kombora linalompata huyu bwana mdogo. E bwana we. Binti na makombora huyu. Wameweka maji ya kuoga. Shipiena bayanda alichobakiza bwana mdogo, dawa aliyoibakiza kwa kuinunua yeye mwenyewe kwa hela yake ndio inaenda kumkirisha.
nini ujue shpenda wayanda piripiri kwa kwenda mbere yani kwa kweli mchezo na debu togu yangu nangu uko wakati wakati nyanta ntoro tongu mpaka nangu achere tauro uko wakati ungu nangu mpaka tauro ishangu ironge la lulushishi. Bueno, na kwenu ni tauro dogo. Ana matukio huyu binti. Anachungulia kaenda kuyaoga. Tegereka giruru nyanduyu. Anakuja kusikilizia. Atode raga wana kwa nakwana, wana na kwana. Nangu wakara ajiwe getoro siza, bado anazidi kuongeza. E buwana. Sema angu litoro nchu wajwe, tuanza kana kwa isha msibitari yangu. Nangu urajwe koro siza. Maja na yareta tena yanaongezwa. Nyanta pimile na kisho, areka daka wangu wangu kibi amensi. Tumu chancha. Wana kwa hangi. I'm not going to do it. Mwe mna kunikosa ni familia hii hai. Ha? Maisha gani mna kuenda kufanya nae? So dogo. Hemgo chakwa. Zete wanita wanichanganya kuna nunyanto na kuna mwakera na oso wana nicha kwa kwa uji. Natuko chakwa na kuchakwa na. Imara gito mle imari. Wana matuki wawa. Binti amefly ile mbaya. Binti badu anaendelea kutengeneza matukio. Dogo sadi atengeneza dabo dabo. Sasa angalia huyu dada alivyo na roho ya kiuaji. Yani ndio ujue kumbe mwanamke anaweza akakupoteza ukafanya naye utani yeye akalipua kombola. Sasa hebu niangalizie hapa sasa. Anakuja kufunga waya. Angalia huyu dada. Kwenye ule mlango. Halafu anachomeka kwenye switch. Na anaruhusu moto. Atakapokuja kushika huyu bwana mdogo kufungua mlango. Shot imkungute. I say. Wanonki mani wanonki madumpa pia washike. Dogo amelala zake masikio na Mungu. Apuruka, puruka kaboka kwa puruke. Apuruka, uinyosha kwanzo nsela. Husha, husha. Haa, hei. Ndogo anaenda kushika mlango. Iwasha, iwa, uwa, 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 husha, husha, uwa, uwa, husha. Hei, babu. Weka mwili sawa. Haya, push up kwanza kama hona tu toa kichina china ibwadai hizi ni push up au ni nini
Ningalia kilichomkuta dogo, cheki kilichomkuta sasa. Anaenda kushika mlango. Atoki. Angalia hiyo mambo ya mtoto wa kike jinsi alivyo na roho ngumu. Shoti hiyo. Anapumulia 99. Na yeye hospitali. Moro bantu unga sagara banka antekeja. Jamani, hili ndo kombola. Yani tangu picha ianze, hili ndo kombola. Bebe watu ungasiza, watu ungasiza. Ulezo ni kandeke, jori ni kandeke. Mtoto akika na fly tu. Baba nangaria. Oh sorry, ma pole. Ayo, sasa sorry kwa nore ni kandeke jo. Thank you very much, my dear. Ah, sante sana, nurse. Look at yourself. Nini sasa, apruka? Nini ki? Mwanangu, mbona mmekuwa watu wa matukio jamani mtoto wangu? Nini sasa hiki ulichokifanya? Cheki na vyo fly, na fly dada hili, ojoma. Ana nani ambisha, ana toto logo yamba, yore weje keroro. Mi siwoni, siki vizuri, siongei vizuri. Every time. Nakasema, mda sio mrefu nimetoka kuzungumza naye. Kana mwangaria, kashi vihimani le, kana nora niso. Misi jayere waligi ya watu, si jayere wangoja tuendelea kuangalia shabiki wongo burudani buwana. Ninoma sana, po kuletea shuguri za watu buwana. Aiseni bara mtupo atisamaji, endelea kupata burudani. Kasemu unazungumza kitu gani wewe? Mwaziti ishi jano watundu. Mako watundu nyandoyo. Ambiliki, nisa kukukosoro bebe. Ila mfanya singa, nisa kukukosora. Tulio. Let him be okay. I know what to do. Akasema basi mimi nataka nitoke, nitarudi baadaye. Wewe kaa hapa, uwe mlinzi wa kaka yako. Bimani re, kashina kuibura gaba, kuisa kuibura gaba. Daddy, bye bye. Bye bye, daddy. Bye bye, daddy. Apuruka. Nina mgusa na zidi kuumia. Yadi lina fly. Acha dogo apate mateso masikio na Mungu be mwariki kisha eji. Kwa diriki jake kenga na nolodi komesha. I say dada na huruma huyu. Kuna tatizo gani tena? Oyo sho oyo oyo oyo. Dogo hawezi kuongea vizuri. Anasonta tu. Lakini naro nasema mimi sielewi chochote. Dogo anasonta. Aya bwana, tunaambiwa kwamba ninaoma sana tusimaje na mashabiki wote wa burudani bwana. Ni mwezi mzima sasa umepita watazamaji. Halo Shina. Ambia vipi, unajisikiaje hivi sasa? Na kwa toge kwa maumivu bado kwa mbali. Ijoma. Yeah. Ijoma. I'm going to the office now. Ninaondoka. Lakini hakikisha hapa nyumbani maswala yanaenda sawa. Mwenzako ni mgonjwa. Ale mapema, dogo akasema ndio. Ale mapema. Sawa. Na aweze kupumzika kwa amani vizuri, sitaki matatizo yote. Dogo akasema kocha karunango. Keki. Maumivu gete keki. Ima deho da doro reka shoke mpure sanga tuwashiki raka stage ki. Na hene tujake.
anaondoka mzee wa watu. Ni 0624245760. Hii ni namba ya The Boss Daudi Katani, boss wa Mahaha Records. Wewe njoo Ndagalu uweze kurekodi audio pamoja na kushuti video kwa bei nafuu kabisa, mashabiki wangu burudani. Naitwa Manyelezu Teacher, Tanzania One, super nyota Nyanda Manyelezu, mzee wa fata nyayo chana msamba, lopopoka ni lopoke. E bwana, na kuepo ni vita, ni vita mla. Tuendelee kuweza kuepo zaidi. Na ukumbuka kabisa moja kwa moja tusamaje na mashabiki wote. Mimi ni msanii wa nyimbo za asili Afrika Mashariki na Kati. Lakini burudani hizi bwana mimi huwa nakupa kwa ajili ya kuweza kuenjoy wewe na familia yako, kuenjoy wewe na biashara yako, kuweza kutuliza mawazo, kupoteza mawazo. Tanzania nzima kwa ujumla, Kampala, Uganda, Burundi, tuko wote pamoja zaidi paka Rwanda. Mashabiki zangu naendelea kuwa support pia kwa kuweza kunisupport mimi kwa wingi zaidi. Mimi bila nyinyi inawezekana, ila mimi bila nyinyi siwezi fika popote. Support kwenu. Mwenyezi Mungu pia atatubariki, tutaendelea kuweza kuwepo wote pamoja zaidi katika maisha ya kila siku. But if you don't, paka Mungu atakapoweza kila mmoja kumtenganisha katika dunia hii. Tuendelea kuomba uzima mkubwa na tuweze kuendelea kwa wote pamoja zaidi katika burudani. Wapi Melesiana mama mzazi ndani ya Mwanza Igoma, pamoja sana mama angu. Endelea kunitangulia vizuri na kuendelea kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Dogo na sita ajiuliza, ale hiki chakula? Labda uende imetengenezwa mapirika tena. Anaweba mbora mambo gobi haken. Anawasa, hapo alipo ananja. Chakula nakiangalia kwa jicho la tatu. La hospital. Hasa akasema, baba nimesikia ulikuwa hospitali. Akasema ndiyo, ndio maana unaona mkono wangu hapa mmoja ndio nani bado unanisumbua majeraha kidogo. Akasema sasa wewe unawezaje kutengeneza kakombora kadogo? Paka inafikia wakati yana kutaimwa na kutengeneza bonge la kombora. Aninye shamba yake ruru. Akasema si ndio maana nimekuja kwako. Hivi sasa najisikia niko poa. Niliumia miguu yote, mikono yote, mdomo, pua, macho. Akasema yote hayo unaenda mkaba yetu umwane uyene kare. Ni kwa kweli mwanangu, unanisimulia hapa kinafikia sehemu ya rafiki yangu, yani da, yani basi tu na yeye kwa simulia oreti ndera shikaje na kishimbangu. Akasema sio kwamba nasinzia, isipokuwa inauma sana hii. Akasema sasa tuna plan kitu gani kwa ajili ya kuweza kumkomesha huyu dada na akutane na bonge ya kombora. Tulewe jama saraki. Angalama cha kufanya, natuwe na uko shauri nkosha uka buraga. Ngarayo washi kasemu nkosha uka nyera mkabine. Oni taja na unene. Dogo amegundua cha kufanya. Akasema kuwepo kwangu hapa kwako wewe, nimepata jambo. Basi kwa sababu nimepata jambo, na wewe upo ndo rafiki yangu. Na ngoko mwenye kwa tona ngwe na mekecha kashipia na bayanda, mitimanyo ngwa miwona vanu. Mimi awezi kuni, usintaje mimi kama nimekufundisha. Hapa na weja mangu sasa hata kukutaje. Ama ama na ngongo kani waka haraka ane. Akasama tulia, ukananecha mpaka nondocha msipitari yanke maka haraka kineruru. Wawanaro wa surumachi wako. Yano waka biyakore surumachi sano wewe. Msela yuko hapa, maisha ya tauni haya. Bwana wakati tuko fote samaji na mashabiki wote katika yapo burudani ya ukweli sana barateja. Basi tuendelee kuweza kuona moja kati ya pirika yapo. Leo Ojoma amekuja kutembelewa na rafiki yake. Ure marama ayu. Poa poa. Inampa hayu tu huyu mwingine. Wenge mwane vituma. Waisha simuliana. Kasame etagi. That is the kind of... Kasa mashaa komesha kabisa huu mpumbavu sahibi aweze kufanya wa maswala ya rale mama hapa. Dogo! Yama tama! Apuruka! Shita sakola! Ketefiei! Inasu kwa pirika tena! Kocha kuhewe! Tewa nakashinake tuja, ituja ila kuzidi. Ikana kubeke cheho kakehu kewa.
Kanya keha keha. Alo. Ni bala mtupu mzao makombola na rekebisha pirika. Ha? Kareraka. Ukuida gora nguye nekere. Dogwa na rekebisha kitu. Yaya mama. Yaya mama. Charles. Hakas mwana shauriana sasa hapa ankarela kaka adogo akabao vitu akako badilikira ngwa niki kasema hana bao sai yani kombana nilo mfanyia atoke magete yako shoke jakabiri kabere mwanza allo atoke ma kabere bokerebe atoke mashi kabere bokoba atoke ma anajiamini na anajiita mwalimu yani yeye ndio mwalimu wa makombora he know you. O manaka shireve chwa ko he nuko. Ora asmiki. Imate hona to manaka. Nsumbi ho. Akasamba saina shida. Mimi nataka nikutoe sasa make ni mida mzee kuja onde mekije kwenda ba show staha. Ah naruru. Subia sai. Haya. Ana mtoto wa shosti. Dogo ashakamilisha kombola huko. Ndiyo. Ururari buneri. Ore robeka si zagete. Ukwizo haya tunangwe shirengana. Chu, wanja kuni hebera hangi. Nimetengeneza kombola mzali nafanana ile juisi. Juisi. Umekunywa dawa? Yo, nangwena kudu. O kunya kunya ho. Baba angalita kora achanganye we ponte. Oh, jagal guru. Dio. Tikisa mzizi. Mkwanza. Natori zika gegege. Isanja gabori. Umekunywa dawa. Yena geya. Na yera na yui. Anarudi ametoka kumsindikiza shosti. Lafiki. My friend. Hoi pama. Hoi pama. Umekunywa dawa. Yeye miremo. Wapi kaka mkubwa. Karaudi. Mwite Kraudi mwenye kutoka ndani ya. Ya Buhama, Ntama, kome hiyo mzee. Wapi MC Benjamin, ndani ya kijiweni, MC Benja, kipenda muite Lwemaho, ndani ya kijiweni, MC Benja, bingwa kutengeneza, kutangazia mafagiria maharusi nini kila kitu, anaitwa MC Benja, ndani ya kijiweni, pamoja sana mdogo wangu. Ebwana ninauma sana. Toto wa kike oi pondaga na kwa hii pondari ya jomshiriwa towa na kashiriwa. Tayari hanki. Nam. Mzoma kombola. Vita ni vita mura. Baba alipewa moja usingizi mzee hawezi kufanya kazi yote, hawezi kuandaa chakula cha mzee, wala kufanya usafi ndani, wala kufanya chochote kile. Hii ni ya usingizi mazima. Anaingia ndani mzee harufi inamchanganya. Something is the smell is us. Sasa kasema mbona kuna harufu tofauti huko ndani? Ah? Anani ndong haroyo? I hope my kitchen is not on fire. Hijoma! Parari de toru emo ya kimataifa. Huku jikoni apata maniki. Ekwa nae. Chakula kimeungua. Acha jiko la umeme kawasha. Bwana. Oh God. Mungu wangu.
Haya ndo makompola mzee. Oh my God. Hey, Mungu wangu. What do you want to send? Yana kasema ni kitu gani tena hiki mbona ya... Ah! Anamkuta Ijo makapiga mbonji usingizi for 30. Sleeping? Akasema Mungu wangu, yani umeendelea kunywa tena pombe za kukurewesha? Ponde Ijo mama. Tandika Ijo mama. What are you doing to my kitchen? Akasema nini wacha ukifanya we mpumbavu wewe? Papa. Baba. What did I do? Yano na kana tiyere la kwa to kwa kweri na mara. As you put something on the fire. Akasema umenichosha kabisa we mtoto umeshindikana. Yani ni bora unipishe. Akasema shida kukupisha. Chakula jikoni nenda kaangalie. Yana hata kufungua ya. Haweza ni kufungwa na ingia jikoni huku mama we Yesu na Maria Mungu mkosi kabambe leto jingwe chambao ready wa filia Afrika mama ye. Inakuepo ni shida kwa kweli watazamaji na mashabiki. Ata mjibu nini baba? Ligi walianzisha wao, mechi wameianzisha wao, sasa nani mshindi? Nani bingwa? Asante sana, asante sana. Umejizirishia sasa. Una kitu gani cha kuweza kuniambia Ijoma? Ili niweze kukuelewa. Botaratimu kubwa kutula kukuelewune ni mwani kebe. Mwapune. Akasame na mana yombe kinero babo na todo roku yombe gose gose mamu nene. With him and his family. Akasemi na maana wewe siku hizi umekuwa na tabia ya namna hii. Wewe mtoto wa kike, mwanangu wa kuzaa mimi. Yaani unishinde na kuona hivi. Umekuwa je mimi nani yako? Mimi si baba yako mzazi kwa kukuzaa. Niliyekulea kwa madili mema, japo mama yenu hayupo. He? Mimi sio baba yako kuanzia leo. Ni kombola la bwana mdogo watazamaji, kinachofuata ni kubebeshwa mafurushi aweze kurudishwa kwa bibi apelekwe kijijini. Dogo mshindi bonge ya begi yabo chuo kuibeki ndeko ila geke sawa. Bwana ndio mzee haambiriki tena. Apuruka. Sasa mnakuacha katika huu mji. Naomba nyumba yangu ilinde. Nini wewe? Sepa, pumbavu nini? Mimi ndo baba, baba la baba, kubwa la madui. Sawa, haina noma tuta wewe pisha. Mimi, sawa haina shida. Yelakashi, chakoshi jichi. Pecha agate msentwa rake. Sasa mzana undoka zake washikaji cheki pesa za baba. Dogo kaingia ba. Kaanza kunywa pombe na rafiki yake. Wanashauriana wanaambizana unajua hii biashara wagi na hera sana. Sasa hii biashara ina hera. Hivi nyumba ya yule mzee tukiigeuza ikawa guesti, hoteli, ba humo humo, hatuwezi kupiga hera. Yule mzee wa kufa tu yule. Umri umeenda. Unafikiri kwamba tunaweza tukashindwa kitu mimi na wewe tukishapangilia masuala kakaa sawa tunapiga pesa bana. Masuala gashingwaya. Hii ni akili ya shingwa hii. Au ndio pombe zenu zilizokuja zinaitwa high life au 5 kwa 6. Maana majadiliano haya yanaonyesha ni ya shingwa au 5 kwa 6 haya. Wapi magembe? Magembe. Yeah, Dreva ndani ya mahaha. Endelea bwana mdogo rafiki yangu pole pole sana. Na kama salaya. Wapi rafiki yangu mkubwa sana? Jeremia. Mwite Jele ndani ya mahaha. Endelea kuwauzia mitungi bia pamoja na kuweza kuwarushia nyimbo miziki pamoja na kuwanyoa nywele.
jele mwenye ofisi zote hizo, ana grocery pia na saloon pamoja na kompyuta kurusha nyimbo. Anaitwa Jeremiah, rafiki yangu mkubwa sana huyu. Wapi Henule, kaka Henule, pamoja sana. Bebe Mwala, driver Mwara, wapi ulipo, pamoja sana blaza. Wapi Mato, konda mkubwa waze bosi Daudi Katani, gari zilizoandikwa Butogwa, muite Mato, ni bala mtupo atisamaji. Tuko pamoja sana. Wapi Loba, Loba, endelea kuwazungusha, endelea kuwapeleka, kuwatoa Mahaha, kuwapeleka Kabila paka Magu. Gari ndogo, haisi ndogo iliyojaa bango kubwa la Budagara pamoja na zebosi Daudi Katani. Wepanda gari ndogo haisi maandiko Butogwa, hapo Magu paka Kabila paka Mahaha. Yumo kondo tamkuta dogo anaitwa nani? Muite Loba, noma sana. Au driver yupo anaitwa Nyanza. Anaitwa Mwanza, Mwanza. Ogopa sana Mwanza, ya pole. Tuko pamoja sana. Katani, endelea kuwapeleka tu taratibu. Washikaji wangu wa karibu sana. Bwana angalia kitu hiki hapo. Nyumba imebadilishwa. Yabi guest, yabi hoteli, yabi bar. Imebadilishwa hiyo. Noma. Wahudumu wameuramba. Washakuja na wateja, wanashaanza kusoma. Karibu. Ikiwezekana betela kimpaka kwa chumba. Yaani na mkeo warekaga numpa yako. Warekaga numpa yako na kaya yako. Rako mpambo mtumare o mpampare. Mipango ele pangiriwa. Noma. Anasema msosi upo wa kutosha, vyumba vya kutosha, pombe za kutosha. Sisi ndo wahudumu. Semeni mnataka ni kunywa, kula, anaora kulala. Mwana ya 2000. Yes, we'll be satisfied. Yani kila kitu kiko sawa. Kula, kunywa, kulala, laki moja. Laki tu. Nani ya kiwango hii? Amzana zihesabu. Watu washaanza kupiga maisha hapa. Noma sana utazamaji. Na wale kanumba yako onekera mwana uko. Numba usanga ya karuchi wako bi hotel, guest, bar. I said bala mtupo utazamaji. Cheki baba muhudumu, the boss manager, mkurugenzi kitambi manager, shita sakola apuruka. Amo dorori rizeri na mara tayari maisha kanyo kakacha nanja kwa minore mbora ngonyo ndama nyinezu no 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 utorwe tenkuno no utorwe tenkuno utorwe tenkuno utorwe tenkuno utorwe tenkuno shana chanko wewe kome manangu ule timura vumpi wakati kwenye vigae. Sasa ndo na cheza paku na una kanyaka shigingi shigaya shayo tigisika hange nanja kutura mpate sipei hadu. What's the kitchen again? Wanchano sabia mashariti, wanchano sabia mashariti. Ndoka basi, kangaria wateja huko. Nene huu sabiruru baba, ndiye kuhila kata kiki, ya maisha ruka aja. Luharika shoko na marosa angatufatura ya raha. Tutatira kaba kandarasi. Baba, honi yo. Wea karibu wateja, karibu wateja, karibu wateja. Karibu mteja, karibu mteja. Kashi huna amara. Unaacha heshi kwa chaka kwanza kwa chumba patareko banu bare hoya mahoya abira atatu. Akasema kwenye chumba changu, bareko banu bare hoya mahoya abira atatu. Yani kwenye chumba, bapa angishua kwa mabano bare paka. Akasema sasa weta kufanya nataka ni kupero ukute, unazunguku, unakula chakula kule. Harafu kwa chumba patareko bare hoya hoya mahoya. Akasema chumba changu. Eyo ino babo le hadeke chanuru kinahenga na. Nego nako chumba batareko bareko bareko hoya hoya mba hoya. Kule hateke chatu. Hasa huyo anakuja kuraramika. House service, please come and clean. Wewe, chumba chenyewe hata ujakifanya usafi. Maji yenyewe hayatoki kwenye bafu.
Akasema ndani mwangu pamegeuka kuwa guest oredera baba una numba ya wisa gege angwanje kuiteja kutura maisha angu nango akalele numbita arete ogege nyapumbafu pumbafu kiasi gat areko wachaka na kaba dupore mwaba lemo utaki kuwatoa utaki kuwatoa na kaba mara iyo akasema baba baba jaga kukujoka kajimo jehera niache nakumbia niache. Kuna marasa kije chumba chake hanke shakaru kakumi guest bebe shiraka kashi hatu barefu mamu mama we na maroka batiririsha pumbavu wakupa hangwane hangwane yani hangwane ya wisa kakesi jahana basha nchi matari mifi kashina yonu kashina kanya tumbavu ureje uriri jarito ande kwa sajaka nuwe mime tira kakuko kunuko na maraka batirisha muri manyo ngudum manyo ngudum na marasa kije bwana ni noma sana watusamaji pamoja sana mwisho kipindi mandariza kipindi kingine kama kawaida watusamaji mambo ndo.